njia ambayo inakuongoza utafanyaje, utaacha gani. Kwa mfano angalia ndugu yangu, dini ya Uislamu inakufunza, nakupa ndio usome hiyo. Dini ya Uislamu inakufunza ukienda haja kubwa na haja ndogo utumie maji, sio karatasi. Hiyo ni dini ndio inafunza hayo. Sio akili ya mtu. 626 Qur'an, hebu sikiza hiyo. 626 Qur'an inasema. Tulia kidogo kwanza, tumnyoshe, tumpatie kanzu yake aende nayo. Mimi ni mburi mzuri kama wewe. Naam kabisa eh. 626. Na hii dini ya Uislamu. Sikiza, na hii dini ya Uislamu, kwanza kilichoanza ni dini ya Uislamu. Malisia, ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sikiza, hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwanza lazima uwe na dini ndio upate sheria ambayo ziko katika ile dini. Sheria ya dini inakuambiaje? Uabudu mara tano kwa siku. Hiyo sheria nani ameleta? Ni Mungu kupitia dini yake, ambayo hii dini tunaambiwa ni ya Uislamu. Lakini wewe unataka kuishi una dini lakini unasema nataka nifuate Mungu. Utamfuata na sheria kitabu gani? Na umesema wewe ni mhubiri. Nimesema hapo mwanzo, kabla wewe pamoja nami kuwa, kulikuwa na neno. Umetoa wapi hiyo kulikuwa na neno? Na neno ni neno la Mungu. Umetoa wapi hiyo neno likawa sasa ni mimi pamoja nawe? Ah, sio kweli. Na tuende kwa njia ya utaratibu. Sio kweli. Hapo unadanganya watu. Kwa sababu kama wewe ni mhubiri, basi hiyo tu unadanganya watu. Endelea, unataka nikusikize nawe usinisikize. Nimekusikiza sana lakini unatudanganya. Shukuru sana kama tunaweza kuwa na kitu kama hii. Wakristo pamoja na Waislamu wana kuwa kwa umoja wakifundishana neno. Na kabisa sana. Lakini usitudanganye. Lakini ukitoa kitu lazima uwe proof. Isiwe ni nainua imani yako wewe ukiangusha yangu. Ah, kuna imani yako na mimi kama Mkristo naamini kwa Mungu aliye hai. Wewe unaamini Mungu wako hai? Aliye hai. Kwa andiko gani? Kwani wewe unaamini Mungu Muhammad ama Allah mgani? Huyu mpatie huyo. Mpe huyo nikupe ushahidi. Wacha nikupe ushahidi. Mimi sina mambo 17:110 Qur'ani. Mimi sina mambo ati ya kichwa yangu. Ah, because nikipatia watu mambo ya kichwa nitawapoteza. So lazima nieleze watu na ushahidi huko katika vitabu. Na hiyo ndio Uislamu inasema, lazima kuwe na ushahidi, unaonyesha mtu proof ndio hii. Lakini wao wanasema mimi naamini Mungu yuko hai. Ukiulizwa yuko wapi, hakuna. Sikiza habari. 17:110 Qur'ani inasema. Sema. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina. Kwa jina la Allah. Sikiza, tunaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So huyo Mungu wetu tumepewa mpaka jina tutakayomuomba nayo. Sio sisi kwa akili yetu tuchukue jina yoyote, kama ndugu yetu amesema yake ni Chunchan. Unaona? So lazima tunaambiwa tukimuomba Mwenyezi Mungu tumuombe kwa jina la Allah. Sio sisi tumejichaguliwa, ni Mungu ndio ametuelekeza. Mpe microphone. Hebu nisomee John 3:16. Yohana 3:16. Na ungekaa pale ingekuwa mzuri sana. Yohana 3:16 inasema. Naam. Kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kila mtu amwaminie asipotee, bali acha imaliziwe, bali awe na uzima wa milele. Asante, ubarikiwe, mpatie microphone. Kwa maana Mungu akapenda ulimwengu. Ulimwengu ni huu tunaoishi mimi pamoja naye. Kabisa. Na akatuma mwanae wa kipekee. Hiyo ni Biblia. Ili mimi pamoja naye na tusipotee. Asante. Sababu gani Mungu anafanya hii? Kabla sijajua sababu, nataka nijue. Huyu Mungu aliyeupenda ulimwengu anaitwa nani? Mungu, kwani Mungu ana jina? Hala, si nimekusomea kwa Qur'ani Mungu anaitwa Allah jina lake. Yes, nasi tunamuita Mungu. Mungu ni sifa. Anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji. Umeniambia wewe unaitwa jina la Kikuyu. Mimi naitwa Salim. Nilipozaliwa na mamangu wakaniita Goge Wanyoike. Hiyo ni majina ya ukoo yetu. So kila mtu ana title ya kujulikana. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji. Dereva ana jina lake, lakini anaitwa dereva kwa sababu ni muendeshaji wa gari. Makanika ana jina lake, anaitwa makanika kwa sababu anafanya kazi ya umakanika. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji. Anaumba ndio akaitwa Mungu, lakini ana jina lake specific. Qur'ani inasema muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hiyo ni Qur'ani. Sasa huyu Mungu katika 3:16
aliupenda ulimwengu anaitwa nani kwanza? Niposa nasema haya yote majina tunayojisifu nayo uwezo wote utaisha lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Ah, uko na swali? Mungu atabaki kuwa Mungu. Asante. Na sina jina nyingine zitamuita nayo wala nani na asante. Mungu ni Mungu. Yohana 3:16 imesema, hiyo ni miacha ya Mungu. Imesema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee. Ni vizuri sana nimepatana na wewe mchungaji. Kwa sababu umesema ni mhubiri, si ni kweli? Kabisa. Asante sana mchungaji. Sasa nauliza swali. Huyu mwana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Huyu mwanae ni nani? Jina yake ni nani? Ni Yesu Kristo. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi wakati Yohana hajataja ni nani? Basi nami nataka kabla nikujibu na wewe unijibu. Huyu Muhammad ni nani? Muhammad ni huyo mpe huyo. Mimi wala inakusudia. Qur'ani 48:29 Muhammad ndio huyo. Najua mimi sina atakwenda hivi wala hivi. Mimi ukiniuliza jibu yangu iko direct. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani. Yesu ni mwana wa Mungu. Haijaandikwa ni mwana wa Mungu. Tutairudia tuone. Umeuliza Muhammad ni nani? Sikiza Muhammad anatajwa na anatajwa yeye ni nani? Sikiza habari inasema eh, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni nani? Ni mtume wa